hapana. Wacha mimi niende ndani. Nitatumikia serikali na nikufe. Ama tena sisi wote ndani na nyinyi sasa. Kwenda wote na ndani sasa. Hao watoto ni wangu. Mimi sina wazazi wa watoto wangu. Sasa nimekataa. Mimi nataka tu watoto wangu. Mahali watalala mimi nitakufia kweli. Hawawezi kuwa watoto wangu. Hata kama ni kodi. Mimi siwezi kubali. Mimi nimepinga. Sasa nimekataa. Huyo doya wako mwambie anaitwa Asbani ni shida wako kwa wewe. Mimi niende ndani watoto wangu twende ndani. Wana tufunge. Mimi ndio nilisaa hao watoto ni mapacha. Mimi ndio nilisaa. Huyo mtoto ukiangalia sura ni mimi. Hata sio yako. Wewe ukatoka ukaenda kwa mtu mwingine. Sasa nimekosa nini? Mtu kuninyang'anya vipi leke haiko. Eh, nataka niende. Wacha mimi niende nikuru peleka hiyo vitu mbali. Mimi naenda tu ndani. Hao watoto yeye aende nao. Itakuwa imenisaidia sababu itakuwa imemwachia. Kuja tuende ndani. Kwa hii tatu, kutoka leo nimeenda.